Kwa siku tatu sasa imekuwa ni vigumu kwa baadhi ya Wakenya kupata huduma za mitandao ya interneti kutoka kwa serikali na hata kupata taarifa kutoka kwa baadhi ya tovuti na hata kutumia huduma za benki kupitia simu. Nili apply good conduct yangu na imechukua 1 month na kitu 2 weeks. So nimekuja hapa nikitaka kuangaliliwa kwamba imefaulu kutoka ama hiyo service imeendaje. But kitu nimeingia hapo nikaambiwa ni kwamba system haziko na pengine nipitie kesho ndio niweze kuangaliliwa good conduct yangu. Hatuwezi kuprocess sasa hii NHIF, NSSF, mambo yanachelewa tu lakini hamna mwelekezo mzuri. Huku madai yakiibuka ya uwezekano kuwa mifumo hii ya kidijitali imedukuliwa, waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano Eliud Owalo ametoa taarifa akithibitisha kuwa serikali imeshuhudia majaribio ya kudukuliwa kwa mifumo yake ya kidijitali. Hata hivyo amesisitiza kuwa waliokuwa wakijaribu kudukua hawakufanikiwa na hivyo data za serikali zilizonakiliwa kwa njia ya kidijitali zipo salama na hamna la kuhofu. Katika taarifa hiyo Owalo amesema serikali inaudhibiti wa tovuti zake, ila serikali inatoa wito kwa vitengo vya serikali na mashirika ya kibinafsi kuwa makini zaidi kuhusu usalama wao mitandaoni na kushirikiana na wizara hiyo katika juhudi za ufuatiliaji. Kufikia sasa, kundi la wadukuzi linalotekeleza mashambulizi ya mitandaoni ulimwenguni kwa jina la Anonymous Sudan linadai kutekeleza udukuzi huo na kufanikiwa kupata udhibiti wa tovuti ya serikali ya e-citizen, ile ya KRA, baadhi ya vyuo vikuu, huduma za benki na hata ya kampuni za mawasiliano. Kupitia mtandao wa Telegram, kundi hilo linadai kuwa limechochewa kuchukua hatua hii kama mbinu ya kuonyesha msimamo wao katika mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Sudan, huku likiapa kuendeleza mashambulizi ya aina hii. Leo, Wizara ya Mambo ya Kigeni imetoa taarifa kuwa haina uwezo wa kutoa huduma za visa na kuziomba kampuni za usafiri kuwaruhusu wasafiri wanaokuja nchini kusafiri bila visa, ikiahidi kuwapa punde watakapowasili. Kampuni inayotoa huduma za umeme KPLC imetoa taarifa ikitangaza kuwa haina uwezo wa kutoa huduma zao zinazohitaji M-Pesa kwa sasa, na imewaomba Wakenya kuwa na subra wanaposhughulikia hilo na kutumia mbinu mbadala kununua umeme. Benki mbalimbali pia zimewafahamisha wateja wao kuhusu kutatizwa kwa huduma za benki za kupitia njia ya simu. Kamati ya kitaifa ya kuratibu uhalifu wa kompyuta na uhalifu wa mitandao imethibitisha uvamizi kwenye mtandao ikiorodhesha sekta ya mawasiliano, sekta ya benki na sekta ya elimu kama zinazolengwa zaidi. Sasa wanaziomba taasisi za elimu na utafiti kuwa makini na kujulisha kamati hiyo kuhusu majaribio yoyote ya udukuzi yasiyo ya kawaida. David Kagina, K24, Nairobi.